Hello people, salibonani, welcome to Zim Reality ITV pachivhiti vhiti chakanzwa izwi pa television yamuno bata nyanza kasiyana siyana dzinenge dzichiitika. Tirimunguva yema election, tirikuuya nema updates ema election mune Zimbabwe. Kachinge first time kusvika pano pasina kusubscribe, please do subscribe so that anytime patino upload chinyowa unowana notification inosvika kwauri. Asi kuna kusubscribe kudhara aiwa unofanira kutendwa, ngavatendwe. Sorry, makaipa. Ndimi wanu wadzive chinu, ndimi the reason why tiri panapa. Yandi ni panapa inye yanga itawa na tatalishia. Tatalishia kutaya kutu no, Chamisa urukungo ita soft. Urufana kutu ite action. Do number one yanga itawa. Sata kwa hindi zanyo mwa mazo, unila mega, mwa makomenda kutuwa na tatalishia. Zinu msore ili kana kuti suji sina asu basa. Kungote asemuna, nga simu situation yacho. Boze, chiti kaje kuti he. Zafara ili chuzo kubuda. Sipa kusaji, chiti guys, inine andi guna angugu waka, asipaka bende iskwa, ndibu na guza, taa hapa wazo bende, soja kutika gude. But sometimes, manguma adverse atichipa wanu, nesho nishipa ground, nesho singa ira. Sata tishisa kutia kuti, nesho Chamisa fana nda kuguwa, ra Tsvangirai, dhino ono no kura, ivhu rekumusoro nekuzasi, asi ogeza naro, kutapfeka Tsvangirai, so that under action. Ameno kutishuno sanda wa isa, dibelieve izuzu. Isi nungo believe mkufuga amani kuna mara. So kuzo mwenda kugware muna kafa. Isuzu baibu nataka wenenga nakati. Wakafa wanaja wano zia. Dobu shoko ya tina. Pajaku nuseta nisha se mundu so angaji taura. Weo. Na icha amisa. Futi. Umbu mzuwa futi niza mbibu. Eh? Inda kumpo wapusa kudai. Take jitu. Uchu umbu mzuwa. Tai Tsvangirai mbeng. Happy wa futi post ya banana. Hai kwa prime minister. Haka mpapinda. Haka mpapinda post ya banana kwa. Tsvangirai. Haka Atonge nyika. Junio kana chief of security. Kana post ya kumakuwa. Hayo kukunzigari in charge. Nima grave. Hauna. Chiku na hivyo ni Chamisa. Chumbo enda kubuwela kuguva ra Tsvangirai mbunu no kura ivhu kumusoro. Ivhu kuchoka. Ogeza ni mvura hiyo. Umbo fika Tsvangirai. Because wakangu neta neta su. Zata. God is in it. God is in it. Mwara anu batira muna anu batira. Kechi tu. Nika hiru kufota chembere ziru kufotela. Hasi wacho hiru kufote waka ngoti zona zona. Wana vajike God is in it. Washinzwa. Wana vajike God is in it. Changa muka munu. Po. Umbo ita shirina. He. Umbo tongo nika ineza nupifu. Kungo ita munu wanje taka furumza sana. Mwake Tsvangirai. Dega kakwanza kufurumza mkabi. Kutaza uyu munanga kwa iwe. Kana Tsvangirai yaka gona mkambi. Idzi mvura dzasara wana munanga kwa. Mkataza umfurumuza. Go kubola izosu. Bola. Nda unono kula ivo. Msoro. Kusoka. Uti itile zishini. Kwele kodizini. Kano wafunga kuda ufurajichi. Usie nyika itongo ni mapolitiche. Kwele shwa kuda uti itile zishini. Mandi poa man. Changamka. Rubbish. Right, mwenye Zimbabwe nifuwa mamunzu kwa tatisha zwa kutawara. Saka tatia mkomende mkomende section mbuti. Shune msore zutuwa na msikana. Mwaneza kutawara. Nikutuwa na msikana rume uvu. Tatalishia saka niza tomitichi. Saka tatia na mfesu yu. Shune msore yekana kuti alungote na shune kutia asipa ground. Kungote ura wa agabana azushande. Amene wangona na spiritual. Komende futu mkomende section. Kuti boy yu zutuwa na mwuzi. Shune shande yu kutu maende kuguwa na Tsvangirai. Kana ye Tsvangirai waja kataza. I think that's where they go better savvy, but can I change the other guy's answer? Atonge, do you think good him? My favorite Guva Parki, I know what's good. I change the Chamisa Atonge. I don't know what to say, but no, Nyanga Idipo. Thanks for watching. Thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember, fear not, sin not, whether like it or not. The truth is the truth.